Okay. Sasa tutajifunza leo jinsi ya kutengeneza tangazo la video. Unatumia Canva kutengeneza tangazo la video. Canva iko powerful sana, inaweza kutengeneza tangazo zuri la video. Kwa hiyo utakuwa makini. Ukishafika hapa, unaingia kwenye Canva, utakuja sehemu ya create design, utachagua video. Chagua video, unasubiria iweze kufunguka. Hapo ikishafunguka sasa, kuna kitu nataka niweze kukizungumzia. Hapa chini unaona kama kuna hiki kidude kipo hiki. Ngoja niweze kuzoom hivi. Hapa hii sehemu ndio tunaoweka video. Hapa chini ndio kuna kuwepo na vitu ambavyo vitakuwa vinaonekana hapa kwenye video. Kwa maneno mengine, hiki hapa kidude hiki hapa zinakuwa ni scenes. Sini ndo zinazoundaga video. Kwa hiyo kibonyeza hiki kialama cha kujumlisha na kwana tengeneza sini ya pili, sini ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa mfano, hapa moja niweke picha sasa. Hebu kutaka kuonyesha kwenye sini ya kwanza, labda nitaweka picha hii hapa tangazo. Natolea tu mfano, sio kama ndo tangazo. Naweka hili tangazo kwenye sini ya kwanza. Nitakuja sini ya pili, nitaweka hili tangazo. Tolea kwanza mfano ili tuweze kuelewa kwa nini natumia vitu kama hivyo. Okay. Kwa hiyo naisogeza kama hivi, naisogeza hivi, naleta kama hivi. Hii ni sini ya pili, tutakuja labda sini ya tatu, tutaweka hii picha labda ya rais. Naisogeza kama hivi, nataka nionyeshe. Okay, ngoja hizi zingine hizi zilizobakia hizi kwanza nizitoe. Unaona tuna sini ngapi? 1, 2, 3. Sasa ukiangalia kwenye hizi sini huku kwa chini kunaonekana muda. Mfano kama hapa ni 4.6 seconds. Yes. Kwa hii hapa sini itakuwa na urefu wa sekunde 4. Hii hapa sini ina urefu wa sekunde 5. Kwa hizi sini ukitaka kupunguza urefu, unapunguza kwa kwenda hivi. Umeona? Unakuja kwa hii unapunguza kwa kwenda hivi. Hii nayo tunapunguza kwa kwenda hivi. Sasa nitaka tuione video yetu na mimi hapa page. Tunaona kwamba kulingana na ule urefu unakuja inakuja nyingine. Huu ulikuwa ni mfano. Sasa kuna kitu tunakiita kwenye scene, unaweza ukaweka animation. Kwa mfano, hapa nimeweka picha. Najaribu kutolea mfano ili tuweze kuelewa huko mbeleni. Hapa nimeweka picha lakini baadaye nasema ngoja niweke maneno. Nikasema hii kitu itakuwa ni scene 1. Sawa? Kwa hii nitaisogeza hapa, nitaweka hapa labda scene 1. Kwa mfano. Sawa, nitakuja tena kwenye scene ya pili, labda nitasema hapa nitaweka maneno, nitaweka scene 2. Kwa nitakuja hapa nitaandika scene ya pili. Kwa mfululizo wa scene ndizo ambazo zitatengeneza video. Nitakuja hapa pia kwenye hii wani sogeze hivi. Utakuja hapa naweka labda hapa tuweke hii itakuwa scene ya tatu. Sasa unapotengeneza tangazo la video inabidi scene moja isiwe na muda mrefu. Kwa unajitahidi kupunguza kadri iwezavyo. Mfano hii tunatakiwa tuweke labda iende kwa sekunde 1.2. Hii nayo unaweka 1.2. Hii nayo unaweka 1.2. Kwa nitakuja kwenye scene ya kwanza, nataka tuweke hivi. Tunakuja kwenye picha, tunakuja hii sehemu imeandikwa animate. Nabonyeza hapa. Ukiona hiki kikofia, maana yake ni watu wanaotumia Canva ya kulipia. Ila sisi ambao tujalipia, ukiona kikofia hiki usiguse. Kwa utakuja hapa tutafuta nzuri labda ambayo itakuwa inakuja vizuri. Labda mimi nitataka iende hivi. Neno pia utakuja kwenye neno, utakuja hapa kwenye animate. Tabonyeza animate. Angalia, unaona picha inavyoenda, unaangalia picha inavyoenda na maneno yatakavyoenda. Mfano, utatafuta jinsi ambavyo vitaendana vizuri. Labda mimi nasema hii itaenda. Utakuja kwenye scene ya pili. Ukija kwenye scene ya pili, natolea mfano, unaanza na picha. Utakuja hapa kwenye animate. Ukija kwenye animate, utasema labda hii labda yenyewe iwe hivi au hiyo itakuwa mbaya. Kwa hiyo utatafuta ambayo ni nzuri kidogo.
mfano labda hiyo ina fix, unashuka unakuwa unatafuta tafuta ambayo itakuwa nzuri. Labda hii unakuja kwenye sini ya pili, utakuja hapa kwenye palipoandikwa animate, unatafuta vitu ambavyo vitaendana. Labda hii hapa utakuja kwenye ya tatu, sini ya tatu utakuja kwenye picha ambayo umeweka, utakuja hapa kwenye animate, bonyeza hapa animate. Labda nitataka iwe kama ina zoom, itakuja pia na maneno maneno pia nayo unakuja unaangalia ambayo itaendana na hiyo, labda kama hivyo. Sasa baada ya hapo, kutoka kwenye hizi simu tunapata mtiririko wa nini wa video. Kwa hapa nikiplay hivi, unaona hapo inaenda hivi. Niulize, tumeelewana kwanza hapa? Uwa, tumelewana mwanangu. Kulea vizuri. Tumekulea vizuri Sasa kiongozi. kwa sasa, utakapotengeneza simu nzuri ndipo utakapotengeneza video nzuri. Hapa nilikuwa najaribu kutolea mfano unapotaka kutengeneza tangazo la video. Sasa kwa hii hapa simu yetu, kwa hii hapa video yetu, sasa hizi hapa picha ukiangalia sio nzuri. Sasa bidi uwe umetafuta picha, yani tayari una picha nzuri. Sasa ngoja nijaribu kuupload baadhi ya picha. Unaona, kwa hapa kwenye simu ya kwanza hii picha mimi nitaitoa. Itakuja huku kwenye upload. Aliyowasha mic naomba azime. Itakuja labda huku kwenye upload. Nitachagua picha kama hii hapa. Ni ya mtu ambaye ameshika kompyuta. Kwa nitaileta hapa. Hii picha nitaikuzakuza kidogo. Ya labda nitasema aweze kukaa kama hivi. Naikuza hapa kwenye maneno, ngoja kwanza ni ya copy au ni ya kwani ya copy. Ya. Kwa huyu mtu nitamleta hivi, labda nitataka kuweka na mbwembwe zingine. Nakuja hapa kwenye element, naweka mbwembwe. Labda tutaweka hii hapa kama gradient fulani ambayo kwa yule mtu. Bali nisogeze huku ikadiotereta hii. Ya, sasa hii gradient nataka igeuke kwenda huku, siko upande wa kushoto, nataka iende upande wa kulia. Nakuja hapa palipoandikwa flip, nitasema nitaflip horizontal. Imeenda wapi? Kushoto. Hapa nimewachanganya au tumeelewana? Tunaelewa, tunaelewa. Oh. Nichanganya kidogo, mbona mbo urudie? Ehe. Ya, ngoja nirudie. Nichanganya, mbona mbo urudie kidogo? Ya, huko kwa mfano kama hiki, tunaona imekaa kulia. Nikitaka ikae kushoto, hii rangi, nakuja hapa palipoandikwa flip, nabonyeza horizontal, itaenda kushoto. Nikitaka itoke huko kushoto iende kulia, nitabinya flip, itaenda kushoto. Hapa tumeelewana? Ehe. Hata hivyo hivyo, hii picha kwa mfano, labda hii picha nayo unataka iweze kugeuka. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye flip, nitabonyeza horizontal, imegeuka, simeona? Kwa hiyo kwa ufupi Leo. tunakuwa tunafanya ehe. Kwa labda nitasema hivi, kwa mfano tangazo hili ndio niko nalitengeneza, nimeweka picha mtu hapa, alafu nitatafuta labda rangi nzuri ambayo inaweza ikapendeza hapa. Tafuta rangi ambayo mzee hapa unaona ya kusema, labda nitatumia hii rangi. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitaweka maneno, tunakuja hapa kwenye type, tutakuja hapa tutaweka maneno, labda tuseme labda soma, tuseme labda teknolojia inalipa sana. Inalipa sana, inalipa sana, tuseme hivi, mfano wa maneno haya.
nitaleta kitu kama hiki, tasogeza hapa, takuja kuyapangilia vizuri hapa. Ya, utakuja hapa utapangilia vizuri haya maneno, utakuja utahighlight yote, unakuja hapo na highlight ile utaweka vizuri. Hapa tunaweka labda teknolojia inalipa sana. Nakuja hapa kwenye hapa kwenye letter spacing nipongeza umbali kati ya maneno, ila mimi nataka nipunguze urefu. Kwa nitakuja labda nitayapunguza kama hivi. Nikuja hapa na yapangilia labda hapa, nitabadilisha rangi. Seme nitaweka rangi labda watapia rangi ambayo inazipendana na hii. Tutakuja tutaweka effect kidogo kwenye haya maneno, tuweke labda kitu kama shadow. Tutakuja tutabadilisha rangi kitu nikizungumzia, tuweka kitu kama hiki. Yeah, kwa hii itakuwa ni scene ya kwanza, tumeweza kuweka kitu kama hiki. Sawa. Unaweza kuwa na vitu vingine ambavyo unaweza ukaviweka hapa, ila kwangu mimi nataka kwanza tuweze kuweka hapa. Nitakuja hapa kwenye position, hiyo rangi nataka nirudishe kwa nyuma ili simfunike mtu hapa. Umeelewana? Hapa tuko pamoja. Acha kidogo. Ehe, wapi hapa? Naomba niulize. Hapo kwenye composition mtu kwamba hiyo rangi isiingie ndani hapo. Aha, hii rangi mwanzo ilikuwa kama imekaa kwa juu, si ndio? Sasa hii rangi nikataka iweze kurudi nyuma ya huyu mtu. Nikitaka irudi nyuma ya huyu mtu, unakuja hapa kwenye position, unaminya hapa back. Kwa hii rangi inakuwa imekaa nyuma ya huyu mtu ili aweze kuonekana vizuri. Hapa imeeleweka vizuri? Hapo kwenye kuweka shadow. Eleweka. Ehe. Na kwenye maneno hapa nirudie. Rudia kwenye kuweka. Hapa kwenye maneno unakuja kwenye effect, kija kwenye effect unachagua shadow. Ukishachagua shadow, unachagua rangi hapa ambayo unataka kuweka. Mimi nimeweka nyeusi. Unaweza kuendelea kuweka mbwembwe zingine. Bila kwa ufupi ni hivi. Mfano tukacheza na direction labda, jinsi maneno tutakapotaka yao. Tukacheza na transparency, kitu kama hivyo. Tukacheza na offset. Unaona? Ya, kwa inakuwa kitu kinakuwa kama hivi. Kwa ndio maana mwanzoni tumeanza kwanza kusoma kutengeneza matangazo ya picha. Sasa kinachofuata tu inayofuata ni kuja kutengeneza animation ya haya maneno. Na mtu anaongea, ngoja niweze kusema mali. Yeah. Kwa kitakachofuata ni kuja kutengeneza animation ya haya maneno. Umeona? Yeah. Kwa utakuja kwanza tutaanza na picha ya huyu mtu. Ukija kwenye picha kama nilivyosema, unakuja hapa kwenye animate. Ukija kwenye animate unatafuta hapa kulingana na hizi. Umeona kuna hii? Umeona? Utakuja kwenye kitu mshale kuona na effect zingine. Na hii. Umeona? Kwa hiyo kulingana na unavyotaka. Unaweza kuscale. Umeona? Yeah. Kwa mfano tuseme tumechagua hii au hii. Umeona ile mimi nimeipenda hii hapa. Na uhakikishe haimtoi huyu mtu akaonekana vizuri. Tunakuja kwenye maneno. Kuja kwenye maneno. Na hapo tunaangalia ambayo itanoga itakuwa vizuri. Yeah. Ipi nyewe mmeipenda kati hizi? Kuna hii inayoandika. Kuna hii hapa. Hapo kuna hii hapa. Ipi mmeipenda? Inayoandika hiyo. Katika ndio inakaa vizuri hapo. Hii hapo. Okay. Nakuja tena nyingine. Kuna hii hapa. Na hii hapa, na hii hapa. Kwa animation inabidi uende na speed. Yaani picha inapoisha na yenyewe uhakikishe. Okay, nimesema hii hapa. Ya, umeona? Ya, mtu hapa kaeta mic. Okay, umeona?
Kwa hiyo unacheza na vitu kama kwa hapa tukiplay hapa kwenye scene ya kwanza itakuwa kitu kama hicho. Sisi tumeelewa huko itakuwa kitu kama hiki hapa. Sasa unaweza ukawa una sauti tayari umerekodi. Sasa ile sauti nitaelekeza siku ya kesho jinsi unavyoweza kuweka sauti sasa kwenye tangazo la video. Umeona? Kuna yale matangazo unakuta mtu anaongea alafu unafuatisha yale maneno unatengeneza tangazo. Sasa tuende kwenye simu ya pili. Simu ya pili ni hii hapa. Kwa nitakuja hii ya picha nilikuwa nimeweka kama mfano na haya nilikuwa nimeweka kama mfano. Tutakuja kwenye upload. Kama nilivyosema, unapotengeneza tangazo unakuwa tayari ushaandaa vitu. Kwa tuseme labda mimi nataka kumtumia mama hapa. Ya. Utakapokuja kutumia hii picha yake utakuja hapa kwenye edit image. Unakuja kwenye CO, unaona? Sasa mimi nataka nimpunguzie mwanga fulani hivyo kama wamepotea. Ya, mbali kama hivi. Alafu kitu kingine ambacho nataka kufanya, nataka kuongeza kama shadow. Unaweza kuona cheza na hizi hapa. Cheza na mwanga, unaona? Ya, hapa unakuwa unazipitia moja baada ya hapo utakapata hiyo unayotaka. Baada hapo nitakuja hapa kwenye element kuweka gradient kama kaido unakuja kwa kutafuta gradient ya shapes. Unaona? Ya, utaweka kitu kama hicho tuseme hapa. Utaweka kitu kama hiki. Kisha rangi hapa, utaweka labda rangi hii hapa. Hapa. Unaona? Check hapa rangi. Ya, baada kuweka rangi kama hii hapa, utakachofuata utakuja hapa katika maneno. Unaona? Ya. Sabi hapa ni sample. So, utaweka labda hapa maneno labda tembelea. Nchi ya Tanzania. Tembelea nchi ya Tanzania. Kwa hapa nitakuja hapa haya maneno, nakuja hapa tunaanza kuyapanga. Nataka tupunguze umbali uliopo kati ya hapa na hapa. Nakuja kwenye hiki kimshale kilichopanda na kushuka. Tapandisha kama hivi. Baadaye tutakuja kubadilisha rangi ya haya maneno. Sina itakuwa meupe. Kwa hapa effect hapa ndio hii shadow labda kubadilisha rangi, kuchagua maybe nyeusi au rangi yote ile ambayo unataka, kuchagua nyeusi. Unaona, unacheza na vitu kama hivi, kucheza na ofisi kidogo hapa, kisha kushusha kama hivyo hivyo. Unaona, baada ya hapo ukaja kwenye picha hii ya huku nyuma. Unaona, unakuja kwenye animate. Nakuja kuangalia kitu ambacho kitakuwa ni kizuri kwenye hii picha. Tutakuja kutafuta effect nzuri sana kwenye hii picha. Ambayo inaweza kidogo, hii ni mbaya. Labda tuchukue hii hapa. Tunaangalia effect ambayo inaonekana nzuri. Labda hii. Na hii hapa. Hapa niko natafuta ambayo itakuwa nzuri. Labda pana hiyo ya tatu nzuri. Chukue okay, tunachukua hii hapa. Baadaye tunakuja kwenye maneno, tunakuja hapa kwenye animate. Kia kwenye animate tunaangalia yani maneno yaweze kuendana na picha. Umeona picha iko inapana, kuna maneno tunaangalia namna ambavyo yatakaa. Umeona? Ya, unaweza kusogea hivi mbele kuangalia na effect zingine. Kama labda hii hapa. Angalia na hii. Yaani tunataka effect ambayo itakuwa nzuri. Hiyo ni mbaya. Ya, kama labda hiyo. Labda hii. Ya, mimi nimependa hii hapa.
au hii mwona hapa hiyo kumutana ambao kidogo vitoki kama vyataa kuendana ni hiyo kwa hii hapa kwa tunapua tumetengeneza simu hii kwa kirudi hivi kuja kuplay mwona matengeneza kitu kama hii mwona ya sasa tuwezo kumalizia simu ya tatu mi hapa nitatengeneza simu tatu ili upate muda wa kutosha wa kwenda practice upate muda wa kutosha wa kwenda practice kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kuweka simu nyingine ya tatu nzuri tushajifunza jinsi ya kudesign matangazo kuna uzuri design tangazo lako la video ikawa vizuri vikali na kuvutia kuliko hivi kwa tunakuja hapa kwenye upload umeona kwa mfano labda nataka niseme niweke hata hapa niseme ya sasa kati ya kukumbushia labda ile ya kurudisha kwa nyuma kuja kwenye flip kitu labda horizontal na kwa umetageuza kama hivi hata seme labda hapa seme naweka maneno labda labda asante kwa kutazama labda tuseme hivi kwa utakuja hapa utashusha hivi utakuja hapa kwenye space ya maneno utashusha kama hivi utakuja hapa kwenye rangi kija hapa kwenye rangi tafuta rangi ambayo inaweza kuendana na hiyo ya nilikuwa na shauri hapa tutumie rangi kama hii ya kama hiyo au unaweza kaja hapa tupate kubadilisha rangi labda hii hapa ya asante kwa kutazama kwa hiyo nitakuja kwenye hiki kidude hiki kama kitakuwa unakuja kwenye animate unapata namna nzuri ambayo kinaweza kuonekana ya labda ya hii hapa mimi ndio nimependa hapa tunakuja hapa kwenye maneno tunakuja hapa kwenye animate tunakuja hapa kwenye animate tunaangalia nzuri umeona ya kitu kama hii yani animation ni jinsi unapopangilia wewe unapotaka kutengeneza tangazo na animate kwa namna unapangilia. Kwa hiyo kwa mantiki hii tutakuwa tumetengeneza video yetu. Kwa unaweza ukaendelea kutengeneza scene tofauti tofauti. Kwa unaongeza hapa, unakuwa unacheza na muda. Hakikisha video yako haiwi na muda mwingi. Scene moja isiwe na muda mrefu. Unamchosha mtazamaji. Kwa hapa nikiplay tutakuwa tumetengeneza video kama hii hapa. Umeona eh? Hilo kidogo tumetengeneza. Teknolojia inalipa sana, benki ya Tanzania, asante kwa kutazama. Basi, umeona? Ila unaweza ukawa na sekunde zaidi na zaidi. Sasa hapa nitaenda kuelezea kwa nini mtu akitaka kutengeneza tangazo la video na tangazo la picha, yani mtu akipigia, akitaka tangazo la video inabidi alipe pesa kubwa. Tazani hapo unaweza ukawa umeona. Kwenye tangazo la video unaunganisha vipande vidogo vidogo vinakuwa vingi. Kwa maana mtu tangazo labda ilikuwa dakika 2. Imagine kama hapa hivi sekunde kama 3. Hajafika hata sekunde 4. Umeona? Ila unaona muda ambao unakuwa umetumia. Umetumia muda mwingi. Kwa muda unapozidi kuongezeka kwenye tangazo ndipo na pesa inapoanza. Kwa usipe shangaa utaenda kwa mtu anataka labda umtengenezee tangazo akakwambia sekunde 60 labda nataka shilingi 1050 kwa sekunde tu 60. Mbona? Ah, 1050 ndogo sana. 1050 ni sekunde 30. Ya, labda dakika moja akakwambia nataka 100,000 au 150,000. So ni kwa sababu unapokuwa unaunganisha hivi vipande unatumia muda mrefu sana. Mbona? Kwa mantiki kubwa unatengeneza simu zile simu unazifanya. Sasa nizungumzie kitu kingine kwenye video inaitwa transition. Kwa mfano hapa tukiplay hapa video haina transition. Naona? Sasa ukitaka kuweka transition ni kwamba kutoka scene moja kwenda scene nyingine inabidi katokee katukio fulani. Unakuja hapa kwenye pale palipo alama ya transition. Ukibabonyeza kuna alama mbili. Kuna alama ya kuongeza scene nyingine na kuna alama hii nyingine ya chini imeandikwa add transition. Ukibonyeza hii kuletea transition tofauti. Mfano labda akitaka kutoka hapa kwenda hivi itakuwa hivi. Atatokea kama anatamshana. Au itatokea hivi. Unaona? Au ita slide kwenda hivi. Sasa kwenye slide
inakusaidia kwenda chini ndio hivi kwenda juu umeona kitu kama hicho kwa unatafuta ambayo inaweza kuwa nzuri lakini ambayo haitafika na nini kwa umeona au inaweza kuwa kama hii kwa mfano sisi moja tu hivi ya labda hii hii umeona ya kwa mfano tu hivi kwa hapa tukifanya na kwamba kitaka kwenda nyingine kanatokea kama transition basi apige tena kwenye nyingine unasita hapa chini hadi transition hata tafikia labda rangi hii hata hii iende tutakuwa tunatengeneza kitu kama ya sasa transition sio lazima kuweza kuziweka kwenye video umeona then sio lazima wewe kuweza kuiweka au sio lazima kuweza kuitumia hapa nitaweka nani hapa nitaweka nani ila kunapokuwa na umuhimu wewe kutaka kumtumia unaweza ukao naweka kwenye video ila kwa mfano kama kwenye hii ya kwetu nitaka kuweka transition nitakao kuwa nzuri basi hii hapa nitaweka hizo yani wenyewe ukifikisha hauwezi kuona tofauti yani ina dissolve unaona ndio iko nzuri hizi zingine hizi hata yule usiweka ila sishauri kutumia transition hii napo tusafaida hizo nzuri na play kwamba tukiplay tunakuwa tumetengeneza kitu kama hii tumeona ya nikaribishe maswali nadhani mimi hapa nimebaiza kama nilivyosema unapotengeneza tangazo la video tengeneza scene zile scene hakikisha hazini na muda mrefu sio na muda mchache ili tangazo lisibore sio linaboa zeni unaanza kuanimate picha na kile kitu kilichopo pale niweza kuonyesha. Huko sasa hivi naomba nikaribishe maswali. Nilikuwa naomba sauti audio fulani kama inawezekana. Bitnap. Nilikuwa na aha, hiyo ya audio. Aha, sasa. Hiyo ya audio tutafanya siku ya kesho. Ah, basi hebu ka save tuone unapoplay sehemu nyingine. Naam. Nilikuwa naomba usave alafu tuone unavyoiplay kwa labda kwenye VLC inakuaje. Aha, okay, sawa sawa. Swali. Unakuja hapa kwenye share. Utakuja kwenye download. Kija hapa kwenye download, imekuletea kabisa format, inakuja ni MP4. Sawa. Mimi nitabonyeza hapa download, nasubiri iweze kumaliza kudownload. Pia tujaweka sauti. Kisha nitakufundisha jinsi ya kutengeneza tangazo la sauti. Labda kuna tukio labda umeona umetumiwa sauti inaitwa voice over ads zinakuwa tayari na sauti mtu anayeongea. Kwa hiyo ile sauti tunatumia kutengenezea tangazo. Umeona? Ya. Kwa hiyo hapa kwanza nimeweza kutoa hints kwanza uweze kuelewa. Je, nataka kutengeneza nafanyaje? Umeona? Na uende ukajaribu kutengeneza. Ili tukija kuweka sauti inakuwa ni rahisi. Na tunakuwa tunafinalize kama hivyo inakuwa ni rahisi sana. Sasa mimi hapa ishamaliza, ngoja ni play. Kwa nikibonyeza hii itafunguka. Sinaona hapa. Naona tunaona. Ya, yes, unaona inavyoonyesha. Ya, ngoja ni play. Okay, wani anga hiyo. Okay. Ya. Yeah. Wezeni kama sekunde mbili. Wapa, hata hapa tupiki hapa tupai play. Sinayona. Sinayona hapa. Sinabonekana. Sinayona. Ya. Yeah. Wapa nikibonyeza hapa download. Hini hini na nilete. Sasa hapa nilichagua page moja. Badala ya page tatu. Kwa maana unaona video iliyotoka pale ni imetoka na sekunde moja. Kwa unakuwa makini unapo export. Kwa hapo ukiplay hapa inaendelea ku export tena ku play. Unakuja hapa juu unaweza utaiangalia video yako. Unaona tangazo? Wezi tangazo ni zuri. Maana yake hapa hivi nikiwa na sauti sasa tayari. Unaona? Ya, kwa namna hiyo unaweza kutengeneza tangazo la video. Unaona? Ni rahisi sana, ni very simple. Kama tushaelewana lile iliyopita kutengeneza tangazo la picha, yani sio kazi. Ya, mwendo ni ule ule kumpata mtu,
ukamate mpilishi. Unaelewa zaidi. Ya, wakati naendelea ku download video hii, naomba mwenye swali waweze kuuliza. Mimi nilitaka kujua. Ndio, ndio. Yaani jinsi ya kuzi animate picha na hayo maandishi hapo kidogo hapo sijapaelewa hapo nyuma hapo. Aha. Na jinsi ya kutengeneza hizo scene hapo. Sawa. Aha, uli tulipote kuanzia mwanzo au mimi ndio simu. Kuwepo, lakini nitaka nifikie stage ya maswali kwanza kwa sababu nilihisi kadi na kuangalia nitaelewa, lakini nikajikuta bado pale kama sijapaelewa vizuri. Sasa bila tengeneza hivi tunaelewa ni kivyo kama hivi tunaweza si ndio sisi kwenye kidini ndio kitu nishaelewa. Sasa asante sana, nataka niweze kufahamu kwenye ile anime. Sasa sasa ukitaka kuanimate unaichagua hii picha. Sasa ukishaichagua hii picha unakuja mpaka hapa, tushaweka animation nitakufuta hapa. Ukibonyeza hapa unakuja hapa, kuna aina tofauti tofauti za animation. Unaona huku kuna chagua ambayo itaendana na hiyo. Kwa mfano sisi tumetumia hii, unaona ukiwa hapa hii ni mbaya, unaona hii ni mbaya kidogo. Kuna maneno ambayo inaweza kutendana. Umeona? Na kusi kwa tumechagua hii hapa. Kupicha itakuwa inaonekana hivi. Umeona? Kaja kwenye maneno na yenyewe tutasema kwamba ambayo itaonekana vizuri ni hii hapa, animation ya type light. Umeona, unakuja hapa kwenye animate. Bonyeza hivi inakuletea huku. Wewe unakuna bonyeza kama hivi. Unaona? Unachagua ambayo itakuwa nzuri kulingana na uhitaji wako. Umeona? Sawa, kuja kama hivi. Ya, unachagua ambayo inawezekana nzuri. Umeona? Ya. Usichagua pia. Ukitaka kutengeneza scene nyingine, ngoja nimalize kutengeneza scene ya mwisho. Utabonyeza hiki kialama cha kuanzisha. Ila scene nimesema isiwe ndefu. Hata tuseme inabidi iwe na maximum, inabidi iende sekunde moja iende sekunde mbili, yaani isiwe ndefu. Ikiwa ndefu itamchosha mtu anayetazama video. Kuhakikisha unapotengeneza video usiweke scene ndefu. Kwa hapa moja tumalizie labda na cha mwisho, labda tuseme labda nitaweka labda shape, natolea mfano, nitaweka hapa shape, nitakuja hapa kwenye element nitaweka shape. Nitaweka labda rangi hii hapa. Sawa. Ni rangi tuseme naipa rangi ya blue. Mfano. Na rangi nishazungumzia sawa kwa nao makini. Ya. Ngoja nipe rangi nyeupe. Ngoja. Okay. Ya. Hapa okay. Naipa rangi ya blue. Nichagua labda hii robo. Kwa. Tianika. Tiaweka hapa. Ona, nitakuja nitaweka labda maneno hapa. Nitakuja hapa kuweka maneno, nitasema labda karibu. Karibu tena. Ya, umeona nitaweka kitu kama hivi. Karibu tena. Kwa nikitaka kuja kwanza kwa animate, nitaanza na haya maneno. Au naweza nitaanza na hivi. Kwa hiyo ni vizuri kuanza na hivi. Nakuja hapa kwenye animate. Nitakuja hivi. Hapa ambao mimi nilikuwa nikipenda ya kwa mfano kama hii, lakini hayo maneno yanakuwa yakaa vizuri. Kuja tena hapa kwenye animate, animate nataka ambao vinaweza kutengana kidogo.
kitu kama hicho kwa tunakuwa tumetengeneza video kama hiyo hapa. Ukitaka kujua unakuja hapa kwenye play, unakuna iona video yako. Ya, unaona? Unakuwa umetengeneza kitu kama hicho. Ya, nadhani mimi kwa hapa nimemaliza, naomba maswali. Naomba kama kuna swali lingine. Kuna mara labda kuna tatizo. Ile video hii hapa kisha i-download kwa maana yake itakuwa inaonekana kama hivi. Ya. Umeona ile tulikuwa tujaongeza simu nyingine. Umeona? Umeona, ukitaka kuipreview unakuja hapo unakuna angalia kitu kama hivi. Kwa tumetengeneza video kama hii hapa. Simple kabisa. Okay, kama kuna swali kwa nauliza hiyo font uliyoandikia Teamika. Ndio ndio. Aha. Hii hapa. Ya, haya ni maneno ambayo nimeadesign kwenye Adobe Illustrator. Hiyo hii hapa ni font ambayo haipo. Hiyo ni maneno ambayo nimeyatengeneza, ni font ya maneno. Yaani ni logo ambayo nimetengeneza kwa kutumia maneno. Haya maneno nimeadesign mwenyewe. Unaona? Maneno ambayo nimeadesign. Yeah. Kuna mwingine mwenye swali? Yeah. Sasa nitaomba tutoe kazi. Kazi yenyewe ni kutengeneza tu kitu kabla tuanze kesho. Yaani jirekodi labda unasema, yaani jirekodi katika namna ambayo ni nzuri. Umeona? Katika namna ambayo ni nzuri kwa sekunde 10 tu, sekunde 10 tu ukizungumzia jambo lolote. Umeona? Alafu jaribu kuweka sauti ili kesho tukija uwe unajua kufanya. Ila nilikuwa na shauri hata hujafanya hicho kitu, fanya ukiwa umeshafanya zoezi la hicho kitu ambacho tulikisoma siku ya leo. Umeona kitu kama hicho. Mimi nishatengeneza matangazo kwa nyaga hii. Yapo. Kwa matangazo ambayo nishaitengenezaga kwa kutumia hii. Ya. Ila sikutumia hii hapa account. Kuna account nyingine ambayo nilitumia. Ya. Nilikuwa nimetengeneza matangazo. So ni kuwa kama hivyo. Very simple. Kama. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Nataka nionyesheni tangazo ambalo nilitengeneza. Unaweza kutumia Canva kutengeneza logo au logo? Kikweli sishauri kutumia Canva. Canva haipo vizuri kutengeneza logo. Itatoa logo lakini logo haipo vizuri. Haipo vizuri kwenye kutengeneza logo na sishauri. Mbona? Lakini haitengenezi kile vitu ambavyo ni ila kwa upande wa matangazo, kwa upande kama wa matangazo ya iko vizuri na nashauri. Unaona? Ya, upande wa matangazo nashauri kuweza kutumia iwapo kama matangazo ya picha hata na video, nadhani kama ambavyo tunaweza kuona inajitahidi sana kuweza kutengeneza. Ila kwa vile vingine sishauri, haiko vizuri sana. Ila kwa matangazo kama hayo ambayo tumeweza kuona inajitahidi, inajitahidi. Ya, sasa ile video naona sioni, ila kama ambavyo tumeweza kuona hapo kwamba ina uwezo kutengeneza matangazo kama ambavyo tumeona, kama ile ambayo tumetoka kutengeneza sio muda mbona. Ya, kwa kwamba ina huo uwezo na nimeonyesha jinsi ya kuweza kudownload. Kwa ilikuwa ni hicho tu. Sasa nitakuja kutoa assignment baadaye. Umeona, nitaituma humo humo kwenye group. Ya. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna swali lingine, nadhani mimi natakiwa siku moja.
Poa poa, na hivi. Haya, asante sana. Shukrani bro, siku mwema. Haya, asante sana. Kwani kaka.